Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Adam Hussein. Iran inasema kwamba mfumo wake wa ulinzi wa anga umedungua ndege mbili za kivita za Israeli za F-35 za nchini Marekani na kumkamata rubani katika ndege hiyo mojawapo. Kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kinadai kufanikiwa kutungua ndege na kuteketeza ndege mbili za kivita za Israeli aina ya F-35 na idadi kubwa ya ndege zisizokuwa na rubani. Iran imekuwa nchi ya kwanza duniani kuweza kutungua ndege hiyo ya kijeshi ya F-35 kulingana na tovuti ya Pars Today ya lugha ya Kiswahili ambayo pia inamilikiwa na serikali ya Iran. Ndege hizo za kisasa na zenye thamani kubwa za Israel zilitunguliwa usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Kwa mujibu wa ripoti, rubani mojawapo wa ndege hizo za kivita ambaye ni mwanamke amekamatwa. Hata hivyo, wakati Israel inafanya mashambulizi hayo ni wakati ambapo Iran iliamka na kuweka mazingira ya kila namna, na ni wakati ambapo ilikuwa ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya Israel. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeapa kuendelea kutoa majibu makali na mazito kwa vitendo vya uchokozi vya utawala wa Israel. Utawala huo ulishambulia vitongoji kadhaa vya makazi ya watu huko Tehran na katika maeneo mengine ya Iran usiku wa kuamkia jana Jumaa. Vikosi vya ulinzi wa anga vimefanikiwa kutungua makombora ya maadui yaliyorushwa na utawala wa Israel katika anga ya mji mkuu wa Iran huko Tehran. Wakati wa operesheni hiyo iliyotokea katika maeneo ya kati na kusini mwa Tehran, vikosi vya ulinzi wa anga vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilifanikiwa kuzima makombora yote ya Wazayuni kabla ya kupiga shabaha zilizokusudiwa. Lakini usiku wa kuamkia leo, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilianza kutekeleza wimbi la mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel na imelipiza kisasi kufuatia hujuma za utawala huo wa Israel dhidi ya ardhi ya Iran, huku akisema kwamba operation ya Iran itakuwa ni endelevu kutokana na kile kilichofanywa na taifa hilo la Kiyahudi. Akizungumza na televisheni ya taifa Ijumaa usiku, Brigedia Jenerali Ahmad Vahid ambaye pia ni mshauri mkuu wa kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 3 imepiga shabaha kadhaa za Israel katika ardhi za Wapalestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo hasimu. Hata hivyo, kambi za kijeshi za ndege za Nevatim na Ofda ambapo kuna vituo vya kamandi na udhibiti wa utawala wa Israel pamoja na kituo cha vita vya kielektroniki zimekuwa zikilengwa katika mashambulizi yaliyofanywa na Iran. Inadaiwa kwamba hata eneo la makao makuu ya jeshi nchini Israel nalo pia limeshambuliwa vibaya. Kadhalika na katika ofisi ya waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz nayo pia inadaiwa kushambuliwa vibaya kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Iran. Maeneo mengine yaliyopigwa na jeshi la IRGC ni pamoja na kambi za anga za Tel Nof karibu na Tel Aviv. Wakati operesheni hiyo inaendelea, mamia ya makombora yalirushwa na Iran Ijumaa jioni na kuweza kuvuka kwa mafanikio makubwa katika mfumo wao wa ulinzi wa anga, ule wa THAAD kutoka nchini Marekani na ule wa Iron Dome ambao umetengenezwa hapo nchini Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.